Tunaenda kuchagua makamu wa pili wa mwenyekiti. Nirudie kusema makamu wa pili sio kwamba makamu wa pili mdogo wa mtu. Ni makamu wa pili tu kwa maana kwamba kuna makamu wa wili. Tumesema yule mwingine anashughulikia mambo ya elimu, habari, nidhamu. Yule mwingine anashughulikia mambo ya huduma kama ni ushemani na maombi. Na hao wanapewa kwamba nani ashughulikie nini na wale wengi. Hapo baadaye sasa ila tujawaelezwa kwamba nani anashughulikia nini. Wanafiu. Tunapanga kuwachagua hawa wafuatao. Tunaomba tumuone Roy. Roy ni mka. Na dada Haile ambaye tunamfahamu. Andika jina lako moja katika hawa. Thank you.